nahisi kwamba siku ambao ukinichanja damu yangu huenda ukaona kwamba bwana huyu jamaa kumbe ni mwanahabari. Mimi ni mwanafunzi hapa Kenya Institute of Mass Communication. Mimi ni mwanafunzi ambaye naishi nyumbani. Yaani wanasema huwa nakuja kila siku shuleni. Halafu ninapoamka nyumbani kule naandaa labda mazingira ya nijitayarishe vizuri, labda kwenda kuoga kama kuna chamcha pale. Halafu na ikifika mida kama saa 3, saa 4, saa 5 pale naanza mwendo na kuja shuleni. Kwa sababu nina kipindi cha Alasiri Show hapa ECN Radio, nafani huwe ni kwamba nimekuja mapema kwa ajili ya kwamba nitayarishe rundown yangu vizuri kwa ajili ya kipindi cha ECN pale. Sasa inapofika ECN kule natengeneza mazingira vizuri kwa ajili ya kipindi kinapotaka kuanza, ili iwe kwamba nitayarishe mapema ili nisiwe navurugika kwa sababu eti nimekuja late na naingia late wakati muda wa kipindi umeanza. Ninakuta kwamba navuruga mambo, lakini nakuja mapema kidogo nijitayarishe kwa ajili ya kuanzisha kipindi. Alasiri Show iko na segment 3. Segment ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yaani ya kwanza hii ina baadhi ya intro ya kuanzisha. Yaani tunasema tunawapa hamu wasikilizaji kwa ajili ya show yenyewe. Sababu show mantiki yake ni kuleta labda tuseme entertainment. Sasa kipindi cha kwanza kinakuwa ni tunaweka miziki za kizazi kipya ili tuweze kuona tunaamsha hamu kwa ajili ya wasikilizaji. Alafu rundown ikiendelea sehemu ya pili, hiyo inakuwa ni awamu ya pili, tunakuwa na sehemu ambayo inaitwa kalenda alasiri, kuzungumzia mambo ambayo yenye mfanano wa siku ya leo na siku zingine za miaka zilizopita. Sasa inakuwa kwamba tunaangazia masuala ya entertainment, tunaangazia masuala ya labda ya inchi, masuala yote yale ambayo yalikuwa yamehusu siku yenyewe ambayo inazungumzia wakati huo. Halafu sehemu ya tatu, segment ya tatu, ndio sasa tunakuwa na kauli ya wanasema elimu ndani ya burudani. Tunakuwa na kipengele cha kuelimishana ndani ya burudani, kwa sababu watu wengine hawataki elimu sana, ila wanataka burudani. Sasa tukitaka kuwaelimisha wale ambao hawataki elimu, tunatumia burudani kuweza kuwaelimisha. Ndio maana sasa tunafungasha kipindi chote kwa pamoja. Alafu baadhi ya vitu vingine huwa vinaingilia katikati, tukiendelea na masuala ambayo yameibuka mitandaoni, ili tuweze kujuza wananchi vitu vyote ambavyo vinahusu wao kama wao. Unajua ni ya heri ya kuwa na mtu ambaye mnafanya naye kazi, wanakuwa co-host wale. Kwamba sasa hivi nina binti mmoja anaitwa binti Terini tunafanya naye kazi bumper to bumper. Akiwa pembeni mwangu ni kwamba ananisaidia sana, kwa sababu ukiwa mtu mmoja ukifanya kipindi inakuwa kwamba kuna masuala mengine ambayo hauwezi ukayachakata ukiwa peke yako. Kwa mfano wakati unazungumza kwenye mic pale kwa ajili ya address labda audience wako kule nje, inakuwa kwamba kuna mambo mengine yanafaa utayarishe, kama labda ni tunasema tunaweka promo inafaa ingie, tunataka kuweka nyimbo inataka ingie, tunataka kuweka jambo lingine. Sasa kwenye kule kutayarisha, wakati unaongea mtu mwingine wa pembeni, msaidizi yule anakusaidia kwa ajili ya kutengeneza mazingira haya. Lakini ukiwa mwenyewe utavurugika wakati mwingine, kwa sababu unataka uongee, unataka uweke promo, unataka kuweka nyimbo, hauwezi kunanii vitu vyote kwa wakati mmoja. Bwana, mimi naweza sema kwamba hii ni raha yani yangu kwenye moyo wangu, kwa sababu sio kitu ambacho wamenilazimisha. Nafanya kutoka moyoni, inakuwa ni passion ambayo
nilianza nayo tangu nikiwa primary pale. Sasa nikipata mazingira ambayo yananitayarisha kuweza kuendeleza ile passion, inakuwa nina nafasi mzuri tena murwa ya kufanya bila kusukumwa, ya kufanya bila kukumbushwa, ya kufanya bila labda niambiwa kwamba mbona hujafanya kitu chako ambacho unafaa ufanye. Sasa inakuwa kwamba kwa sababu ni passion ambayo inanisukuma kutoka moyoni, ni kitu ambacho nafanya kutoka kwenye moyo na hata kwenye damu. Nahisi kwamba siku ambao ukinichanja damu yangu, huenda ukaona kwamba bwana huyu jamaa kumbe ni mwanahabari, kwa sababu damu na moyo vyote nilichanja kwa sababu ya zile hisia zote ninazo kwa ajili ya mambo ambayo napenda. Kwa sababu ya kwamba nina ari ya kutaka kusomea uandishi wa habari, nina show kule ECN, lakini wakati huo mmoja mimi ni mwanafunzi nafaa niende class, unaona Sasa inakuwa kwamba wakati wa show yangu haiwi eti inalingana na wakati wa darasa, unaona Nikimaliza show kuanzia saa 7 hadi saa 10 kamili, sasa nakuwa na labda tuseme dakika 30 za kujitayarisha niende kwenda sasa lesson za darasani pale. Sasa inakuwa kwamba show iko mahali pazuri ambapo naweza multitask, nifanye show alafu baadaye ndio niingie darasani. Kwa ikawa ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa sababu sasa shule ya msingi haikuwa na facilities kwa ajili ya kwamba vipaji vinavyokuja wanaweza wakaendeleza. Kipaji kilikuwa bado kimelala niseme. Ikifika shule ya sekondari ndo angalau niliweza kupata ile backup kwamba kulikuwa na wanasemaje journalism club pale. Sasa ndo ilifufua ndoto yangu kwa ajili ya uandishi wa habari. Sasa baada ya shule ikawa kwamba moja kwa moja ningetafuta labda hela ya kwenda shule kwa ajili ya mafunzo ya uandishi wa habari, lakini kidogo ambapo inaeleweka kwamba kuenda ikawa rahisi kwenda moja kwa moja shuleni ama usiende moja kwa moja. Kwa ikapita kipindi cha zaidi ya miaka 8 bado nazunguka ili niweze kwenda shule pale. Sasa ninapopata nafasi kwamba sasa hivi nipo shuleni kwa ajili ya kujifunza uandishi wa habari, inakuta kwamba aliyenisababisha niwe na ari ya kuendelea na uandishi wa habari, naweza taja role model wangu anakuwa ni watu wengi sana, lakini nikitaja tu wachache kwa sababu mwanzoni nilianza kumfuatilia sana. Anaitwa Salim Kikeke, alikuwa ni mwanahabari wa BBC wakati alikuwa kule London tayari, na huyu ni mwenye wanasema ni asili ya Tanzania. Sasa Salim Kikeke kwa ajili ya uandishi wake wa habari, kutangaza kwake kwa habari kulinichochea sana niweze kuona kwamba mimi naweza kuwa mtu kama Salim Kikeke pale. Alafu wapo tu watu wengi sana ambao nawafuatilia ambao wanafanya labda niseme talent yangu kwa ajili ya uandishi wa habari inoge sana. Watu kama Millard Ayo ambaye anafanya kazi vizuri sana. Alafu unamkuta labda huenda wengi wakatoka sehemu ya Tanzania kwa sababu ndo moyo wangu ulikuwa umezamia wakati mwingine nikiwa na passion ya uandishi wa habari. Unaona alafu namfuatilia sana Mina Ali, ni mmoja hapo wa presenter wakiwa kule Tanzania. Hapa Kenya wapo pia wengi tu ambapo namfuatilia mmoja anaitwa Roncliffe Odit, mwanahabari wa BBC ambapo branch yake iko hapa Nairobi. Alafu wakati mwingine namfuata sana anaitwa Mashirima Kapombe ambaye pia anakuwa ni role model wangu sana tukiwa hapa Kenya. Alafu labda nina orodha ndefu sana kwa wale role model wangu, lakini huenda hao wachache wao ndo wanafungasha kipengele kikubwa kwa ajili ya watu ambao wanafuatilia sana. Na zaidi kwa sababu mimi nimeanza kitambo sana kuweka content zangu kwenye mitandao ya kijamii.
ni vizuri kwamba labda watu wanaweza kunipata kwenye mtandao wa kijamii kama vile Facebook. Pale ukitafuta msanifu Mustadh utapata ni mimi. Ukitafuta TikTok pale msanifu Mustadh ndo mimi. Alafu kwenye YouTube pale ukitafuta Best and Wide, ile Best and Wide yani mambo mazuri ambapo ni mapana, utapata pale kwenye YouTube Best and Wide. Alafu Instagram pale utapata msanifu, utapata Mustadh 7, Mustadh_7.